Na mtazamaji, picha ya mke wa rais Mama Rachel Ruto iliyoweza kunukuliwa siku ya jana na wapiga picha wa ikulu walioweza kuandamana na Ruto nchini Italy imeweza kuvuta hisia za Wakenya wengi, huku ikiibua wasiwasi kwa muonekano wa Mama Rachel Ruto ambapo alionekana ya kuwa hako sawa kabisa. Kumbuka katika mkesha pia wa mwaka mpya wa mwaka huu, walipokaribisha mwaka mpya katika ikulu ya Nakuru, Rachel Ruto alinaswa pia na kamera za ikulu akionekana kuchoka na kukosa furaha. Picha hiyo ilizua wasiwasi miongoni mwa Wakenya, na siku ya leo imeweza kusambazwa picha nyingine ambayo vile vile inamuonyesha Mama Rachel Ruto akionekana kukosa furaha, huku akiwa nyuma yake William Ruto wakiandamana hadi Italy. Leo alipokuwa akielekea kwenye mkutano wa kilele wa Italia Africa, sura ya uso wa Mama Rachel Ruto pia iliweza kunaswa kama unavyotazama kwenye screen yako. Hiyo ndo picha ambapo iliweza kunaswa. Na mtazamaji, ukiangalia kwa umakini picha hiyo, Mama Rachel Ruto hayupo sawa kabisa, na picha hii ni sawa tu na picha ile iliyoweza kusambazwa katika mkesha wa kukaribisha mwaka mpya ndani ya ikulu huko Nairobi. Hata hivyo, Rais Ruto sasa hivi pia anatarajiwa kutoa hutuba kuhusu usalama wa nishati na kufanya mazungumzo na Umoja wa Ulaya AU, Benki ya Dunia ya IMF kumradhi. Rais Ruto pia, kulingana na taarifa iliyotolewa na msemaji wa ikulu, pia atafanya mazungumzo na Rais Sergio Mattarella wa Italia ili kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Mtazamaji, picha hizo pia zimeweza kuniacha mimi na maswali mengi bila majibu, lakini nitakuachia uwanja huu wa comment section. Na pia furahia kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi kila siku kama hizi. Hii ni Simulizi Media.